Kuna watu wangependa labda wajue wakati ulimwangalia, labda alikuwa amerepiwa ama vitu kama hizo amkufika kuangalia. That time, number one yake, that is the innerwear, ilikuwa kando. Yes, ilikuwa kando. Alikuwa amevaa shimizi peke yake. Haya, jambo jingine, skati yake ilikuwa imewekwa kando na hii top ya juu. Na sasa hiyo skati yake pale kwa skati bado pesa zile zilikuwa. Pesa zilikuwa sababu nilipochukua ile skirt ndio sasa nirudishe kwa nyumba akipeleka hospitali tulipata pesa ndio nikapeana Uncle John. Tukaangalia kando kando tukaona kibeti chake kile kidogo kikiwa na 150 ndani. Pesa zingine zilikuwa zimetapaka pale chini. Ukiangalia kando kulikuwa na nywele yake alikuwa amesuka nini weave ni weave hii ya kukoil. Ilikuwa bado ime hang kwa sengenge. Kumaanisha either alifuruta hata that is sahi ndio nimekuja ku realize ama nafikiria tu labda hapa kwenye alikuwa ameumia hapa ni kama alifurutwa akashikwa na hiyo sengenge hapa. Yani that is a to my view. Kufikiria kwa ya. Sababu hiyo piece ilikuwa iko hata sahi pale. Aya, what is funny vile nimepita sahi kwa hiyo sehemu. Panti yake ilikuwa blue. Sahi yenye koko ni ya black na iko na ni ya mwanaume. Na wait. Yake ilikuwa ya blue. So tuseme hiyo sini askari hawakufika wachukue vitu kama hizo kama evidence. Nakwambia hata chief hakufika. Chifu sira ndiye ana facilitate mambo na nini serikali. Basi hakufika. Mimi niliacha, nilibeba tu nguo ya juu hata ziko huko kwa nyumba. Nikabeba viatu, nikabeba hii nguo ya juu, nikabeba na skirt. Alafu nikaleta kitambaa nikamfunika. Akaenda hospitali. Panti tuliacha pale. So tuseme hawa watu ni kama walikuwa na nia ya kumuua. Hawakuwa na nia ya kumuipia kitu chochote. Though, kwa alikuwa tulikuwa na hiyo sherehe alibeba alinunua vitu 1, 2, 3 cause tulipata at the end we got the tomato sauce a bottle of tomato sauce nini kando ndo tukaichukua hiyo tu labda ndio hawakuiona vizuri wakaichukua cause ilikuwa kando kabisa na yeye. Yeah, we ni ombi gani uko nalo kwa serikali ama watazamaji ambao wanatutazama, pia ungependa kumwambia chifu wa area kitu gani at least ajue amefanya vibaya na hii familia imekuwa ikidhulumiwa mara mingi sana. According to me, justice should be done. Being a leader means a lot. You lead, you advise, you are examiner, you are everything. So angekuwa tu kibaombero, si lazima angeita askari, lakini angekuja tu akonsole hata babangu because baba being the firstborn na ameadhirika bado ni mgonjwa na anamuelewa, angekuja tu ama atufariji atuambie tu pole. Yeah, just that.